kana na sisi tuna wajibu huo wa kuhakikisha kwamba tunavyo kabidhi nyumba za makazi mengi, lazima tu angalau tuwasaidie katika kuhakikisha kwamba umoja huo wa umiliki unakuwepo na angalau unafanya kazi. La sivyo itakuwa ni vitu vya ajabu. Unapokuwa na vitu kama vile, je, ulinzi unafanyaje? Nani analipia ulinzi? Je, wenye tabia ambazo hazifresh wenzao mnamfanyaje? Mtu wa namna hiyo unaweza kujikuta kwamba mnakuwa katika eneo moja, wengine huwezi kujua tabia za watu zinatofautiana. Watu wengine zakawa ni mwizi. Je, mkisha gundua kuna kati yenu kuna watu ambao wana tabia ambazo si hazikubaliki katika jamii, mnafanyaje? Lazima mkubaliane kama jamii ya eneo hilo, na utaratibu utakuwa ni huo, na kila mmoja atafuata, basi mambo yataenda vizuri. Tuje kwa bwana Genya. Unajua nyumba ni rasilimali ambayo inaweza ikatumika kwa vitu vingi, kwa ni pamoja na kama dhamana iwapo unataka kuongeza kukuza mtaji. Pengine Watanzania wangehitaji kujua ni katika hatua ipi katika mchakato mzima huu wa uzaji wa nyumba, wakati mado ukiendelea, yule ambaye anahusika kama mnunuzi anaweza akawa na haki ya uwezo wa kuitumia ile nyumba kama dhamana. Nyumba hiyo inayojengwa na shirika la nyumba la taifa ina pale itakapokabidhiwa kwa mteja, itakapojengwa ikakamilika ikakabidhiwa kwa mteja, kuanzia hapo inaanza kuwa mali ya mteja. Sasa itatumika vipi kama dhamana inategemea na huyu mteja alinunua nyumba ile kwa njia gani. Kama alinunua kwa fedha, kwa pesa taslimu, basi yeye atakabidhiwa nyumba, atakabidhiwa na hati ya nyumba ile. Kama ni apartment, atakabidhiwa ile hati pacha. Na akishakabidhiwa, ana uhuru wa kuishi, wa kupangisha, wa kuifunga tu, na hata kuichukulia mkopo, kwa sababu hati anayo na nyumba ni ya kwake. Lakini endapo hata kuiuza kama anataka kuiuza kwa mtu mwingine. Lakini endapo nyumba hiyo aliipata kwa njia ya mkopo, yani mortgage finance, basi hati ile hata kuwa nayo, kutakuwa na mtu mwingine mwenye interest na nyumba ile, kwa sababu hati itakuwa tayari kukula alipochukua mkopo, ambao ni benki. Kwa hiyo atakuwa na uhuru wa kuishi ama kupangisha ama kuifunga tu, lakini hatakuwa na uhuru wa kuiuza ama au kuichukulia mkopo mwingine ama kuiweka kama dhamana sehemu yote nyingine bila ya makubaliano na benki ambayo ilimkopesha mwanzo. Kwa hiyo hiyo ndo haki ya mteja kwenye hii nyumba. Akishakabidhiwa nyumba, ana uhuru wa kuishi, ana uhuru wa kupangisha, ana uhuru wa kuifunga tu kama alichukua mkopo. Kama alilipa fedha taslimu, basi ana uhuru hata kuiuza kwa mtu mwingine endapo anataka kufanya hivyo. Mpendwa mtazamaji, unaendelea kuangalia mapumziko mafupi.